Naendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar wote kwa pamoja kwa kuridhia na kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Hapa nilikuwa na maelekezo mawili. La kwanza kwa mkandarasi, pamoja na changamoto zilizopo, wenzetu wa ZBA watathibitisha yale malipo yanayostahiki, lakini na taratibu nyingine za kitaalamu ambazo wao wanazifahamu kwa mujibu wa sheria za mkataba wetu, mkandarasi umalize kazi hii ndani ya kipindi kifupi kijacho. Sioni sababu, kama fedha zipo, mkandarasi yupo, na yeye naamini atakuwa yuko tayari kumaliza kazi hii. Washauri elekezi wapo, nao wako tayari kutoa mashirikiano kukamilisha kazi hii. Kwa pamoja kazi hii imalizike ndani ya kipindi kifupi kijacho. Kamishna wa Jeshi la Uhamiaji, lakini mshauri elekezi ZBA, jengo hili kuanzia tarehe ya leo tarehe ngapi? Kila siku 10 kutoka leo, maana yake huu ni mwezi wa 4, una siku 31, si ndivyo? Tarehe 30 okay, una siku 30. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 5 nitataka kupata taarifa ya progress ya jengo hili kutoka kwa mshauri elekezi. Lakini tarehe 1 hiyo hiyo mwezi wa 5 nitataka kupata taarifa za jengo hili kutoka kwa mkandarasi. Sasa uele wake kati ya nyewe wawili, mmoja asilete taarifa. Ili nataka nione jengo hili linakamilika na jeshi letu hili la uhamiaji tukabidhi jengo lao waweze kufanya shughuli zao za kikazi za uhamiaji. Ukiona tumejenga jengo hili, ujue kuna mapungufu huko walikokuwa, kuna changamoto ya nafasi na mambo mengine. Hapa tutaweza kuweka miundombinu mizuri, mifumo mizuri ya kisasa ya kiuhamiaji ili tuweze kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo hilo lilikuwa agizo langu la kwanza. Lakini la pili, agizo la pili, kati ya hawa wawili atakayefeli kutekeleza maagizo yangu kwa upande wa mkandarasi, na kuhakikishia hii itakuwa ndio kazi yake ya mwisho kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini naamini kwa kazi hii kubwa iliyofanyika, tunajiuliza kwa nini tushindwe na 4% iliyobaki. Sina shida, najua wote ni wazalendo na wataweza kulitekeleza hili vizuri. Lakini mshauri elekezi, yeye ni serikali, naamini atafanya vizuri na sina mashaka. Akishindwa kufanya, tutachukua hatua. Na zile certificate zinapokuja kamishna kwa timu yetu, tuhakikishe zile payment zinafanyika kwa haraka ili tumwezeshe. Maana saa nyingine unamtia mtu pingu za miguu alafu unamwambia kimbia, hataweza. Lazima tufanye hayo. Hii ni pande zote mbili, lazima tufanye vizuri.